Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku huu, kama unavyoleta na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na katika ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya baridi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika miji ya Mbeya na Njombe. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo, na vipindi fupi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Mikoa ya Kigoma na Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo, na vipindi vya jua katika maeneo machache. Miinuko ya mkoa wa Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi, na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa siku nne zijazo. Mkoa wa Dar es Salaam, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 31. Dodoma, hali ya mawingu kiasi inatarajiwa. Mwanza, kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 30 na cha chini cha joto cha nyuzi joto 18 kinatarajiwa. Kilimanjaro, hali ya mawingu kiasi inatarajiwa. Mbeya, hali ya mawingu kiasi na kiwango cha chini cha joto cha nyuzi joto 10 kinatarajiwa. Morogoro, kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 30 kinatarajiwa. Arusha, hali ya mawingu kiasi na kiwango cha chini cha joto cha nyuzi joto 16 kinatarajiwa. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.